amekuja. Narudi ni mjanja. Anasema mwezi kuja kuomeza watu wapi? Wawili. Lazima nimalize mmoja. Akapima akili ya Mdavadi. Akapima akili ya Wetangula. Akaona hizi akili mbili nikitoa ya Wetangula. Hiyo mneno anajua vizuri walio ni wengi. Walikuja kwa tubo, wanakuja kwa ngapi? Speaker, umosi ya kababa one hour. Watu wameongea. Na kama wewe ni mwanaume utumie msichana pesa akule, tena umtumie akule, nani mjinga? Wewe ni mjinga. Bali unakuja kwa msichana angia kwa mpesa yako akaweka tena wakule chaya ajupi ni yako msichana. Mwanaume kutumia pesa kula kula yule pia ndio kukula wako wako kukula kukula. Tuweze kudanganyana hapa, tuweze kudanganyana hapa kule yangu aone atusahi bwana. Hakuna mwanaume yote ajaye kuliwa pesa yake na msichana, hakuna. Wote wamekuliwa. Kama msichana alikuwa pesa yake sembuse wewe hadi ruka hadi ruka alishakuliwa. So mimi naomba watu wa bunge la nchi ya Jakarta, kitu ya kwanza tuheshimu wasichana. Number 1 yogi shude respect wa mama mwenye na attend bwana, tuheshimu wasichana na attend. Ni kitu mbaya wasichana nakufa ovyo ovyo na mtu amemea ndevu anakuja kusema ati wasichana wao kumbafu. Wewe utumia akili mbele watu atunasema ati msichana kula pesa yake mwenyewe. Unatumia akili gani? Unatumia akili gani? Na anataka mheshimiwa. So inafikia wakati watu watumie akili. Watu watumie akili. Sasa nataka kuniambia bibi yake akishika mimba upate mea msichana, umwambie ati umeoa msichana mistake msichana. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Sawa. Nitakuja kwa Moses Masika Wetangula. Ya duniani ni hapa hapa tu. Na nilisema William Subru ni mjanja. Anajua na watu wa ni wajanja pia. Walikuja kwa Tebo wanakujaga wengi. Mdavadi amekuja. Nani? Weta amekuja. Na Ruto ni mjanja. Anasema mwezi kuja kuomeza watu wapi? Wawili. Lazima nimalize mmoja. Akapima akili ya Mdavadi. Akapima akili ya Wetangula. Akaona hizi akili mbili nikitoa ya Wetangula. Hiyo mneno ni mjinga. Anajua vizuri walio ni wengi. Walikuja kwa tubo, wanakuja kwa ngapi? Wawili. Si kama watu wanaanza kupanga rudi peke yake. Tosha. Lakini wao wakienda, na naambia watu wote wenye mko hapa bila, nawaambia bila uoga, Samaras, mtakuwa nyuma ya huyo akili, huyo akili kubwa. Msichana Mdavadi, mpende msipende, na Ruto ni mjanja, lazima amalize Wetangula. Naambia free, ikifika kwa meza nataka mngapi? Nataka mmoja. Kwa ground nataka wengi. Lakini kwa ground nataka wengi. So Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Nataka kuongea kwa hii mambo ya Rafael Tuju, Mr. Speaker. Mimi bado hii kitu